siku nyingine, wakati mwingine, kipindi kingine, niseme karibu chakula cha ubongo kwa siku ya leo. Kupitia hapa leo chakula cha ubongo, utaenda kufahamu maajabu ya ndege dudumizi. Naam, utaenda kufahamu maajabu ya ndege dudumizi. Lakini mbali ya hao pia tuenda kuangazia jini watoto. Naam, ushawahi kusikia kuhusu majini, viumbe vya hatari kabisa, viumbe vya ajabu. Sasa wako majini ambao ni watoto, kiumbe hatari zaidi. Lakini utafahamu kama umekumbwa na jini mtoto, dalili zikoje. Lakini pia kupitia hapa hapa chakula cha ubongo, utakwenda kuzijua baadhi ya dawa za miti zitakazo kurahisishia kumtoa jini yeyote yule katika mwili. Naam, utazijua baadhi ya dawa za miti zitakazo kurahisishia kumtoa jini yeyote yule katika mwili. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Freddy Kamala. Tafadhali nifuate. Na moja kwa moja tuanze kuangazia chakula cha ubongo, na kwa kuanza tuanze kumuangazia ndege dudumizi. Dudumizi ni ndege anayepatikana porini katika ukanda wa pwani. Ndege hawa wanapatikana kwa wingi sana katika mapori ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, Kisarawe vijijini, hususani katika vijiji vya Mwane Romango, Nzega na Msanga, pamoja na wilaya ya Pangani mkoani Tanga. Lakini pia ndege hawa dudumizi wapo hata baadhi ya sehemu mkoani Morogoro. Ndege hawa dudumizi wana macho mekundu, mkia mrefu, pamoja na kucha ndefu sana. Dudumizi hula wadudu, mijusi, nyoka, mayai, makinda ya ndege wengine. Pia hula matunda, mizoga na wanyama wadogo pia dudumizi hula. Dudumizi wengi wana mabawa yenye rangi ya kahawia nyekundu na kichwa cheusi. Lakini pia wapo dudumizi wenye mkia wa rangi ya shaba, dudumizi weusi, dudumizi wenye koo lenye rangi nyeusi. Wapo pia dudumizi wenye kichwa chenye rangi ya blue. Pia wapo dudumizi wenye nyusi nyeupe. Hiyo ni kifupi tu kuhusu ndege dudumizi. Tukaangazie maajabu ya ndege dudumizi. Dudumizi ni ndege mwenye maajabu mengi sana. Kwa kuwa muda si rafiki sana, leo nitakujuza mambo mawili tu maajabu ya dudumizi. Ajabu la kwanza, dudumizi yuko na uwezo wa kujifungua kamba mwenyewe. Naam, ndege huyu yuko na uwezo wa kujifungua kamba mwenyewe. Kwa mfano, ukienda kwenye kiota cha dudumizi, alafu ukawafunga kamba makinda wa dudumizi, kisha ukafunga na kwenye mti, kesho yake asubuhi unakuta ile kamba imejifungua yenyewe. Ukimchukua dudumizi ukampeleka nyumbani kwako, ukamweka kwenye banda, halafu ukamfunga kamba akiwa bandani, ukafunga banda, halafu kamba hiyo ukaenda kuifunga kwenye mti au kitu chochote kile, kesho yake unakuta dudumizi amefungua hiyo kamba na kuondoka, hata kama kamba hiyo itakuwa kubwa na nzito kwa kiasi gani. Huenda usinielewe na huenda usiamini, lakini kama unamfahamu ndege dudumizi, mtafute na fanya majaribio. Ajabu la pili la ndege dudumizi, kwa kawaida dudumizi hutaga mayai kati ya mawili hadi matano. Dume la dudumizi ambalo huwa dogo kwa umbo kuliko jike
ndiyo linalo atamia mayai na kutunza makinda. Tuangazie pia jinsi wachawi wanavyo mtumia ndege Dudumizi. Katika ulimwengu wa wachawi, Dudumizi ana matumizi mengi sana kichawi. Leo nitayataja mawili tu kwa sababu ya muda. Moja, kamba iliyotumika kuwafunga Dudumizi na ikajifungua yenyewe ikichanganywa na ndumba za kichawi pamoja na vizimba vyake hutumika kuwafungua kichawi watu walio katika vifungo mbalimbali vya kichawi, kama vile vifungo katika biashara, vifungo katika mapenzi na ndoa, vifungo katika riziki, vifungo vya mizimu na kadhalika. Matumizi mengine ya Dudumizi kwa wachawi: Dudumizi hutumika kutengeneza ndumba maalum kwa wale wanawake wanaopenda kuwainamisha waume zao, yani kwa wale wanawake ambao wanapenda kuwatawala wanaume zao. Dudumizi pia hutumika kuwapa limbwata wanaume ili wawe wapole kwa wake zao. Naam, tumiangazia kiduchu kuhusu Dudumizi, ndege wa maajabu kabisa huyu. Lakini kingine, kabla sijaondoka kupitia hapa chakula cha ubongo, nikujuze jambo lingine. Hili ni kuhusu jini watoto, kiumbe hatari zaidi. Naam, ni jini watoto. Jini watoto, hii ni aina ya majini ambao umvaa binadamu yoyote yule na kumsababishia madhara makubwa katika mwili wake. Majini hawa ni watoto wa kijini, na muda mwingine uweza kuwa ni majini wakubwa wanaokuja kwa njia ya kujifanya ni watoto. Zipo dalili za wazi kabisa ambazo ujionyesha pindi jini huyu anapokuwa ameingia katika mwili wa mwanadamu. Dalili zenyewe ni kama zifuatazo. Moja, mtu aliyeingiwa na jini mtoto, mtu huyo huwa na tabia ya kulia sana, hasa wakati wa usiku. Hapa mgonjwa hupenda kulia sana, hasa wakati wa usiku. Anaweza akawa mtoto au mkubwa. Dalili ya pili, mgonjwa aliyekumbwa na jini mtoto hupenda kuchezea vitu wapendavyo kuchezea watoto, kama vile kuchezea mate, kuchezea kamasi, midoli na michezo mingine mingi ya watoto. Ndiyo maana unaweza ukamuona kijana mkubwa tu kabisa, lakini anapenda sana kucheza na watoto wadogo. Dalili ya tatu ya mtu aliyekumbwa na jini mtoto ni kuota ndoto inayojirudia, hasa zile za kucheza michezo pamoja na watoto na kujikuta akilia kwa sauti ya mtoto mdogo. Dalili ya nne ya mtu aliyekumbwa na jini mtoto ni kubadilika sauti na kuwa na sauti kama vile ya mtoto mdogo. Dalili ya tano ya mtu aliyekumbwa na jini mtoto, kulalamika huku akisema apelekwe kwa mama yake, hata kama mama yake mzazi akiwepo hapo. Naam, tumiangazia kuhusu jini mtoto ama jini watoto, ambao hawa huwakumba watu mbali mbali. Kabla sijangoa nanga chakula cha ubongo nuru ya asubuhi kwa siku ya leo, nihitimishe kukujuza baadhi ya dawa za miti zitakazo kurahisishia kumtoa jini yeyote yule katika mwili. Naam, baadhi ya dawa za miti zitakazo kurahisishia kumtoa jini yoyote katika mwili. Ili uweze kumtoa jini yoyote katika mwili, yako mambo mengi ya kufanya. Binafsi leo ninayo kiduchu tu. Unaweza kuchukua mti uitwao msakauchawi au kisakauchawi kama unaujua, lakini mti huu ufanye uwe unga. Unga wa mti huo upime vijiko vitano tu vya chakula, na wala usizidishe. Kisha tia katika maji lita tano, halafu chemsha maji hayo. Hakikisha yamechemka hadi yamebakia lita nne
na nusu. Matumizi ni vijiko viwili vya chakula kutwa mara tatu. Tafadhali usizidishe kipimo hicho, kwani dawa hii ikizidi uleta hali ya kutapika. Muhusika anywe hadi amalize dawa hiyo yote, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu atapona, maana dawa hii ni mujarabu kabisa. Dawa nyingine ya kuweza kumtoa jini katika mwili mbali na msaka uchawi au kisaka uchawi ni mizizi ya mzambarau, mizizi ya mkorosho, mizizi ya mkuyu na mizizi ya mnyonyo. Naam, tafuta mizizi ya mzambarau, mizizi ya mkorosho, mizizi ya mkuyu na mizizi ya mnyonyo. Mizizi hii chuna magome yake, yani chuna magome ya mizizi ya miti hii, kisha ikadirie tu, maana haina kipimo maalum. Sasa ukisha pata mizizi yoyote na kisha ukachuna magome yake, itie katika sufuria, kisha tia maji kiasi cha glasi moja na nusu, kisha chemsha hadi ibakie glasi moja. Alafu ikiwa na moto moto kidogo, mpe mgonjwa anywe dawa yote. Hakika ile sihiri aliyokula au iliyo mwilini ama ni jini atatoka, na kama ni uchawi atakwenda kutapika wote ndani ya saa moja tu. Ukitumia kwa usahihi kwa kudra za Mwenyezi Mungu utapona. Naam, ni chakula cha ubongo nuru ya asubuhi kutoka Dizi FM Morogoro Tanzania. Tumeangazia hayo kupitia hapa leo, na bila shaka umeweza kuambua mambo kadhaa. Tumeangazia maajabu ya ndege dudumizi, tumeangazia kuhusu jini watoto, moja wapo ya viumbe hatari kabisa, lakini umekwenda kuzijua baadhi ya dawa za mitishamba ambazo ukizitumia kwa usahihi zina uwezo wa kumtoa jini aliyopo katika mwili. Asante kwa time yako mpaka nyakati nyingine. Chakula cha ubongo ni yule yule rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo. Dastan Freddy Kamala.